Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Dream Online TV ambaye inakuletea matangazo yako moja kwa moja kutoka mkoani Morogoro. Hii ni Msamvu. Stendi kubwa ya Msamvu, stendi kuu. Ukiingia Morogoro na lazima ufike Msamvu ndipo uende sehemu zingine. Leo nipo hapa, nataka niongee na wadau ambao wanapatikana maeneo hapa ya Msamvu. Waniambie, je, kitu gani ambacho wanatamani zaidi kifanyike Msamvu ili kuhakikisha stendi yetu ya Msamvu inazidi kuwa bora na kuwa ya kimataifa zaidi. Niko nao wenyewe, wataongea mengi sana kuhusiana na stendi yao kwa sababu wao ndo wakazi ambao wanapatikana maeneo hapa ya Msamvu. Taongea nao na wenyewe watakuwa na haya kuyasema hapa. Niko naye hapa naye, ngoja nimuulize baadhi ya maswali kuhusiana na stendi ya Msamvu. Yeye analipi la kulisema. Mambo vipi ndugu yangu? Safi, kwema. Kwema sana. Hali yako inaendeleaje? Salama kabisa, habari ya kazi? Anashukuru salama. Kwa majina yako? Mimi naitwa Maulidi Mwangatwa na paki Msamvu stendi bodaboda. Je, wewe kama bodaboda wa Msamvu hapa, je, kwa upande wako unatamani kitu gani labda kiongezwe au kiboreshwe ili kuhakikisha stendi yetu inazidi kuwa bora na kuwa ya kimataifa zaidi? Maoni yetu tu, si stendi yetu nzuri, ni ipo kimataifa, ila watuboreshie tu mageti, watufungulie basi ili tuendelee na kazi za majukumu yetu kama kawaida. Ndio. Kwa sababu sisi bodaboda ndio watoa huduma hapa Msamvu stendi. Ndio. Kwa hiyo ni ombi lako kubwa ni mageti ambayo yamefungwa yafunguliwe. Funguliwe. Basi asante sana. Kazi njema. Asante. Kwa majina naitwa Alex Udoba, ni mwenyeji wa maeneo ya hapa Msamvu, ndipo ninapofanya shughuli zangu. Kama unavyoniona mimi ni bodaboda. Ni bodaboda wa muda mrefu. Niko hapa, biashara zangu ndo hizo. Fanya kazi zangu kwa uaminifu na ndio maana mpaka sasa bado niko hapa. Je, unatamani labda kitu gani labda kiongezwe au kifanyike hapa stendi ya Msamvu? Stendi yetu ya Msamvu kwa kweli iko vizuri. Kwanza tunashukuru serikali kwa kututengenezea stendi ya kisasa. Stendi bora kabisa. Tunaendelea kupokea wageni, abiria wanaifurahia, na imefika sehemu kulikuwa zamani walikuwa wanababaishwa, abiria hawaoni wanaenda wapi, wanauliza stendi iko wapi, lakini kwa sasa stendi inaonekana. Ndugu zangu Wasukuma wakija wanajua meli nataka kwenda Zanzibar, lakini ni stendi. Na tumejitahidi sana kukabiliana na swala hilo. Sasa hivi wanajua kama stendi, kwa sababu mwanzo walitapeliwa sana, wanaambiwa hii meli inaenda Zanzibar, lakini kwa sasa nafikiri wameelewa kwamba ni stendi na huduma zote zinapatikana hapo. Ila tu kwa namna unavyosema kwamba stendi iboreshwe kwa namna gani? Kiongezwe nini? Sababu stendi yetu ni mzuri sana. Tunakubali. Lakini stendi yetu unajua kizuri chochote hakikosi kasoro. Haikosi kasoro. Stendi yetu ina kasoro kama 2-3 hivi. Kama hivi. Namna ya uongozi unavyoisimamia stendi. La kwanza ambalo mimi naliona, kwa sababu mimi niko hapa natumia hii stendi kuingia ndani kutafuta abiria. Lakini si kutafuta abiria tu, na baadhi ya huduma nyingine nazipata kwa ndani. Kwa mfano choo napata ndani. Stendi yetu choo imekuwa hakiko salama. Vyoo vyetu sio vizuri. Tulipofungua stendi vyoo vilikuwa vizuri. Unafika ndani huko, hata kama una mkate wako unaweza ukaendelea kula huko unajisaidia. Lakini kwa sasa vyoo vinatoa harufu sana. Kwa kweli vinatoa harufu sana, vinatoa harufu kali. Hili tulikuwa tunaomba kama uongozi wa stendi, meneja na management yote inayosimamia stendi waliangalie kwanza swala hilo la afya, kwa sababu afya ndio msingi wa maisha ya mwanadamu. Lakini la pili basi, kuna kama unavyoona hivi, kuna mageti yalikuwa yanatumika, mageti haya kwa namna ya kuingia ndani, lakini kuna meneja amekuja hapa akajaribu kubana baadhi ya mageti, kwa sababu inaonekana alikuwa inapenyeza. Watu walikuwa wanaingia humo na kutoka, watu wengine walikuwa wanajipatia kipato kisicho halali. Yeye akajaribu kukabiliana na hilo, amefunga baadhi ya mageti ili kutengeneza geti moja watu waingie na kutoka kwa kulipa. Lakini sasa nilikuwa niko upande wa kujaribu kuangalia abiria. Abiria anapokuja hapa ni mteja wa stendi. Kama ni mteja wa stendi, anakata tiketi, anaingia ndani kupanda usafiri. Na kuna anayeingia ndani tu stendi kwa ajili ya kwenda labda kumpokea ndugu yake na nini. Sasa kuna swala la kulipa wakati ukiingia ndani stendi. Kwa hiyo nilikuwa naomba, kuna kitu kimeanzishwa hapo kwamba awe abiria lazima alipe ndo aingie ndani, awe anaenda kusubiria mtu lazima alipe ndo aingie ndani. Sasa nilikuwa naomba ili kwa upande wa abiria wangeacha, kwa sababu abiria ni mteja.
na mara nyingi tunasema mteja anatakiwa kulishwa kilicho bora. Sawa, kwa hiyo abiria wao, labda management ya stendi ingekabiliana na matajiri walioweka magari yao humo ndani, namna wanavyokuwa wawabane ushuru, ili huyo abiria akija yeye akate tiketi tu halafu aingie ndani, ila akitoka ndani hana tiketi ndo atozwe alipe, lakini sio alipe kwanza. Sasa uone kama akitoka, ukiona kama akitoka ndani ana stendi na labda ndo gari imeingia, yeye ndo anatoka saizi na hela ishaisha tayari, labda ametumia alikopandia gari. Uone kama labda yeye itamgharimu sana. Kwa sababu wao utaratibu uliokuwepo ni kwamba abiria akiwa na tiketi inayomwelekeza alikotoka hawezi kulipa hiyo ushuru wa 300, hawezi kulipa. Umeona bana? Kwa hiyo tulikuwa naomba ule utaratibu uliokuwa unatumika huo, kwamba abiria kama ana tiketi ushuru wa 300 usimhusu, ila anayeingia tu ushuru wa 300 umhusu. Kama mimi bodaboda ninayeingia ushuru wa shilingi 1000 unanihusu. Mimi nasema asante sana. Asante sana. Nashukuru sana. Na nimekutana na dereva bodaboda mwingine hapa ambaye ni mwenyeji wa stendi ya Msamvu. Mambo vipi ndugu yangu? Safi tu. Kama jina lako? Naitwa Juma Abdalla kutoka Msamvu Morogoro, hapa stendi kuu ya Msamvu. Wewe kama dereva bodaboda wa Msamvu, je, kitu gani ambapo labda unatamani kifanyike au kiongezwe katika stendi yetu ya Msamvu ili kizidi kuboresha stendi yetu na pia stendi yetu izidi kuwa ya kimataifa zaidi? Stendi yetu ili iwe nzuri zaidi, niko naona milango ambayo ilifungwa na mbao hii nini ilikuwa itolewe ili tukuboresha ubunifu mwingine wafanyakazi ambao wenye uweredi wa kufanya kazi, kuliko ni kufunga kuweka mbao na kati stendi ya kimataifa haipaswi kuwa na mbao kama hivi. Umeona? Na kama swala ushuru unajulikana, ushuru lazima ulipo kwa sababu manispaa inahitajika matumizi mengi. Usafi, umeona, kuna mazingira mengine tofauti, ushuru ulipwe, ila tu nichoona mimi hizi mbao hizi hapa kwenye milango zitolewe. Ili ushuru kama ushuru endelee kulipwa, ili tu mbao zitolewe ili stendi ionekane ya kimataifa. Ili kuwa kimataifa zaidi. Mimi nasema asante sana ndugu yangu. Nashukuru kwa hilo. Poa. Hiyo ndio Msamvu, na hapa tupo roundabout ya Msamvu, roundabout kubwa sana ambapo kuna viashiria vyetu, kuna sogwe pale, kuna tembo kuashiria kama kuna mikumi karibu yetu, ambao kuna kupatikana mboga ya wanyama wadhuri sana, ukiingia utaenda kuwaona. Mimi ni Twim Jinkashi na hii ni Twim Media, na nyuma ya kamera ni J Smart. Endelea